Atakupenda, usiogope. Acha nimekumbuka. Kuna bishte yangu, tulikuwa tunafaa tupatane naye, kuna interview nilikuwa naenda. Alikuwa anipeleka interview. Oh, Sasa mimi naona tutaongea. Haina shida. Tumeinsist ni sawa. Tutaonana. Acha usinisindikishe. Haina shida. Acha nitipeleke. Aki nimechelewa. Unaenda wapi? Takwenda pale stock market wanafunza how to trade. Najua the best tu mtu ende. Tushie. Aleta kwa ngumu sana, aleta kwa ngumu. Usifanye hivi, wewe enda utanipata tu. Sababu itakuwa ngori kidogo, alafu najua juu unafanya for free, eh? Tuna si wote. Twende tujijenge. Sasa. Twende tujijenge. Alafu najua pia university, eh? Ina masha leo pia zalala kwako, si ndio? Wacha leo pia nalale kwako. Kama unalala kwangu, wacha lala kwa kiti, mimi nalale kwa kitanda. Eh? Una masha nini? Wanaume wanalala kwa kitanda yangu.